maelekezo haya vile vile ni haramu. Kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo hawana mamlaka yoyote kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Mimi nafahamu sheria za uchaguzi kwa sababu nimekuwa wakili wa wagombea wetu walioshtakiwa tangu enzi za Dr. Slaa. Kama kuna mwanasheria anayejua sheria za uchaguzi nchi hii, ukihesabu watatu ukanikosa hapo, ungefanya kwa nikawaambia, kwa sababu mimi ndiye mgombea na ndiye mjuzi wa sheria, tutaenda kwa mujibu wa sheria. Wanaotaka kufuata matango pori ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na waende, mimi sitaenda njia hiyo. Sawa sawa. Kwa tumekusanya wapiga kura wetu, wadhamini wetu, jana siku ya uteuzi tukapeleka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wakataka kuleta za kuleta, nikaambia aha, niambie ni sheria inasema. Sheria inasema, sio maelekezo, sheria. Maelekezo yanatakiwa yasiende kinyume na sheria. Kwa hiyo niambie ni sheria inasemaje. Ah, sasa unajua mheshimiwa, unajua tunataka kurahisisha. Kurahisisha mambo kwa kuvunja sheria. Polisi nasikiliza. Kuvunja sheria. Kwa mimi nikawaambia, niambieni sheria yangu mlionipa, na walinipa nakala wenyewe, kaambia sheria mlionipa inasema hivi, inasema nilete wadhamini kwenye tume, sio kwa wakurugenzi. Kanuni mlizonipa amenipa wenyewe, hizi zinasema nipeleke majina ya wadhamini kwenye tume, siku ya uteuzi. Sasa Magufuli wengine wamepata tarehe 7 mwezi huu, wengine tarehe 8, wengine tarehe 10, hakuna aliyempata aliyemsainisha hata mmoja tarehe 25 jana, hakuna. Kwa hiyo aliye hakiki wadhamini ni mtu haramu, hana mamlaka hayo, na siku waliohakikiwa hao wadhamini sio siku ya uteuzi. Fomu ya uteuzi wa John Pombe Magufuli imerudishwa kinyume na masharti ya sheria ya uchaguzi, na kipengele N cha fomu ya mapinduzi ya mapingamizi ndicho kinachosema. Nasema mgombea hakurudisha fomu ya uteuzi kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa na sheria. Nanipata? Ndio. Tutaenda mdogo mdogo. Tutaelewana tu. Pingamizi la pili, ambalo hili pingamizi la kwanza linamhusu Profesa Lipumba vile vile. Niliangalia kwa muda vile vile ulikuwa mdogo nikaona shida sana. Sasa Lipumba anataka kufundisha wali. Kwa hiyo hayo, hilo la kwanza ni la mgombea Magufuli na mgombea Lipumba. La pili ni wagombea. Mbona mnanuni? Ni wagombea. Naenda kwa majina yaliyoko na tume. Sababu nasema jina la mgombea, haijasema jina la rais. Pingamizi la pili, hili linamhusu mgombea John Pombe Magufuli peke yake. Inasema hivi, mgombea huyu hajaambatisha picha kwenye fomu za uteuzi. Haja
shamba tu iliyoko. Tuanze na sheria, kwa sababu ni mapingamizi ya kisheria. Hatuendi yale yanayozungumzwa na wale mnaofahamu. Huyu haya yako kwenye sheria. Sawa sawa. B cha sheria ya uchaguzi nasema hivi: bila fomu ya uteuzi itaambatanishwa na idadi ya mgombea kama ambavyo tume itaona ni lazima, zilizopigwa si chini ya miezi mitatu kabla ya siku ya uteuzi. Sawa sawa. Sasa hiyo ni sheria. Naenda kwenye kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Kanuni ya 37(4)A ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge inasema, mgombea urais anayependekezwa atawasilisha kwa tume sio zaidi ya saa 10 kamili jioni ya siku ya uteuzi fomu yake ya uteuzi pamoja na picha 4 za rangi za ukubwa wa picha za hati ya kusafiria zilizopigwa siku za karibuni. Sasa kitu muhimu hapa ni picha inayofanana na picha za hati ya kusafiria. Unafahamu passport size? Unafahamu? Ndio. Unaweza ukapiga passport size kwa mgongo hivi? Hapana. Eh? Hapana. Unaweza ukapiga passport umeangalia hivi mpiga picha yuko hivi? Hapana. Unapiga ni passport size? Una ukikaa hivi? Hapana. Eh? Hiyo jitegemee photo hiyo, jitegemee photo. Hapo umenena mbele. Na leo nitakuunga mkono. Picha ya passport size inatakiwa unamwangalia mtu usoni, unaangalia kamera pale ili macho yako yaonekane na masikio yako yaonekane. Hiyo ndio picha, na ikatwe kwenye ule ukubwa wa passport size. Sasa kuna mabango mengi sana hapa ya Magufuli yamewekwa, nikayaangalia amekaa. Halafu mabango, picha hiyo hiyo iliyosambazwa nafikiri nchi nzima kwenye mabango, hiyo picha ambayo ameipeleka kwenye tume amekaa hivi. Kwa kinachoonekana kwenye ile picha ni nusu uso. Nilijaribu kuangalia kama kuna sikio, hakuna. Hiyo sio picha ya passport size. Hiyo sio picha inayotumika kwenye hati za kusafiria. Sawa sawa? Ndio hii. Sasa niendelee. Kwa amepeleka picha ambayo sio passport size. Inaweza ikawa ni picha nzuri sana kwenye kampeni nini, lakini sio picha ya kupelekwa kwenye tume ya taifa ya uchaguzi kuiambatanisha na fomu za uteuzi. Sawa sawa? Sasa. Kifungu cha 38(5) cha sheria ya uchaguzi kinasema hivi: pale ambapo fomu ya uteuzi haijaambatanishwa na nyaraka zilizotajwa katika kifungu kidogo cha 4 cha kifungu cha 38, uteuzi wa mgombea utahesabika kuwa ni batili. Uteuzi wa mgombea utahesabika kuwa ni batili pale ambapo fomu ya uteuzi haijaambatanishwa na nyaraka zilizotajwa katika kifungu cha 38(4). Sasa ni nyaraka zipi hizo ambazo zimetajwa katika kifungu cha 38(4) ambazo isipokuwepo hiyo nyaraka imekula kwako? Sawa sawa. Sawa. Inasema kifungu kile 38(4) B wa Dodoma. Hayo ndio mapingamizi leo yawasilisha leo. Na tumeomba hivi kuhusiana na pingamizi la kwanza.
kuhusiana na pingamizi la kwanza, nimesema hivi, kwa sababu zote hizo ndizo zitaja, ninaiomba tume ikubali hoja hii ya pingamizi na itumie mamlaka yake chini ya kanuni ya 39(8) ya kanuni za yake kwa kutekeleza hilo sharti la sheria. Sasa baada ya maandishi ya pingamizi, sheria inasema tume inatakiwa kumpatia muda mwafaka wa kujitetea. Kwa hiyo mgombea John Pombe Magufuli na mgombea Profesa Lipumba wanatakiwa wapate muda mwafaka wa kujitetea. Na kwa mila na desturi za mapingamizi ya aina hii ambayo mimi mwenyewe nimeshiriki, pingamizi dhidi yetu mwaka 2005 walimwekea pingamizi marehemu mzee Jumbe, na mwaka 2010 walimwekea mgombea wetu Mama Komu, Mama Anna Komu. Kwa utaratibu nao ufahamu, mweka pingamizi na mwekewa pingamizi huwa wanakutana tume ili mwekewa pingamizi ajitetee, na tume huwa ndio referee. Kwa nategemea kwamba tume itafuata utaratibu na utamaduni huu mzuri wa kuwakutanisha hao wagombanao ili haya mambo yazungumzwe kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Kwa nategemea nitakutana na wagombea Magufuli na Profesa Lipumba ili tuyazungumze. Nitashangaa sana kama watakimbia. Hakuna kuwakilishwa na wakili pale. Unakuja mwenyewe. Sawa. Sasa hayo ndio niliyotaka kuyasema kwa siku ya leo. Nimalizie kwa kusema moja la mwisho. Wagombea wetu wa ubunge na udiwani wameenguliwa bila sababu zozote za maana maeneo mengi sana. Na hiki ndicho tulichokihofia. Hizi kwenye ngazi ya kata anatakiwa nakala ya uamuzi wake ili ukatiwe rufaa, na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo naye anatakiwa na sheria atoe nakala ya uamuzi wake ili ukatiwe rufaa. Kwa hiyo wagombea wetu popote waliko wakate rufaa. Kwanza wapate nakala za uamuzi wa msimamizi, na pili wakate rufaa. Muda wa rufaa ni siku 2 tu. Kwa kama umeenguliwa jana, imebaki kesho. Kwa kama hujakata rufaa mpaka sasa hivi, hakikisha kesho unakata rufaa. Naelewa? Huo ni wito kwa wagombea wetu ambao wameenguliwa kihuni kihuni. Sasa ya kwangu yalikuwa hayo. Kama kuna yeyote mwenye swali, nitafurahi kujibu maswali yenu. Nawashukuru sana. Sema baba. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kauli yako ya kwanza kabisa. Kwa ruhusa yako, ruhusa sote waandishi wa habari, kadi ambapo utakuwa na anaweza kwenye ufanuzi au maoni au vyote vile. Maswali kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Dodoma kwa Mheshimiwa Rais.
Nikisamehe leo vile vile tafurahi. Maswali na mkono mmoja. We Dani, uniachi tu. Ndio swali la kwanza kwa rais, najua ni mimi nataka kujua kwenye mapingamizi ambapo unasema kwa waliopatiwa rufaa wanatakiwa kupata muda mwafaka. Huu muda mwafaka unaweza kaenda kwa muda mwafaka kwa muda gani? Siku mbili tu. Siku mbili tu. Ndio masheria wanayatunga. Ni fursa kwa ajili ya waandishi wa habari, kama hakuna mkono mwingine kwa waandishi wa habari, mwisho wa habari kwa waandishi wa habari. Mheshimiwa Rais, nadhani kwa kwamba kuelewa vizuri, kwa hiyo wasikilizana mkono pale. Sio kwa kwa kadi watu wa habari. Pengine mzee ni mwandishi wa habari, unajua? Eh? Unasemaje baba? People's power. Mimi kwa jina naitwa Comrade Julius Kamara Mbeyela. Ni mgombea udiwani kata ya Mkonze. Sasa wagombea tulikuwa watatu. Chama cha CCM na mimi, chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema na CUF. Sasa ilipofika jana kwamba tulirudisha fomu zetu, kwamba mimi nilikuwa wa kwanza, nilipofika pale kwamba tayari pamoja na makamanda wangu, kamati ya nani, mjumbe wa kamati ya maadili na mratibu wa shughuli zote na mwenyekiti, tulipofika pale mtendaji pale aliangalia fomu zangu na hatimaye sasa akanipa fomu zile nne, na vile vile zikajazwa na picha zile nne kama ulivyosema, tayari akakagua akasema iko